260 yani nimeshinda job siku nzima juu ya 260. So hizi ni peanuts. Hizi ni nini sasa? George. Hey. Checky. It's better than nothing. Mwanzo si hizi ni peanuts. Hizi pesa zitasaidia. Kai, tulia. We'll find a way, sawa? Yani nimeshinda jana. Mimi nimeshinda poa. Pasi alikam vive na kakam. Eh, tukati tunabonga stories za hood. Ati vile Batista. Batista tena. Batista amfanya nini this time? Chiki, ni vile. Ni vile nini? Eh? Mbona unapenda kutetea umse tu kila time? Ah, acha na huyo. Sis, mbona unapenda kutetea umse kila time? Zi, ni vile. Ni vile nini? Eh? Bado unapenda umse. Ni mara ngapi umse amekutreat vibaya sis? Ni mara ngapi amekutreat vibaya? Chiki, this time is it's different nini? Umse amekuumiza mara ngapi? Eh? Mbona unapenda umse? Yaani nikipita tu pale kwa club na sipati amani. But sasa ndio umejaa hapo na wasichana na bado unasema unampenda. Unampenda nini? Eh? Amekutreat vibaya. Na najua ndio maana unakaa vibaya umeboeka hivi. Ndio maana wewe hata bado ndio maana unagonjeka. Jio Batista, huyo Batista anakuumiza tu bure. Alikupea nini umse? Mimi kwanza sisi namkuta saa hii. Na wala hata juu uko na brother. Manzi atakutreat hivyo tena. Namkuta saa hii kwa hivyo. I have had enough man. Nimeenda. George tena. Wewe Batista. Nini mbaya na sister yangu? So chana na sister yangu. Eh? Go now sana wote kwa club na nasikia sister yangu unampigaga tu daily na huko. Mazeni siko na sister yangu tena. Unasikia wewe Batista? Na next time niko na karibu na sister yangu. Na wala hii chupa nitakupiga nayo kichwa unasikia wewe? Nisikuone karibu na sister yangu tena wewe Batista. Nisikuone karibu na sister yangu tena Batista. I'm not going to be able to do it. Ama muoe. Na tunakunywa. Ndio uchunge sister yako.